Habari yako mama? Mzuri. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Riziki. Riziki nani? Kilala. Riziki? Kilala. Kilala? Mm. Na watoto wangapi? Watatu. Watatu? Mm. Hmm. Changamoto unazopitia na watoto wako sana sana katika kusoma kwao, katika kula kwao, ni mambo gani? Ya muhimu sana ambayo ungehitaji msaada? Ile nalotaka mimi ni kusoma kwanza. Mm-hmm. Pili, kwenda chakula. Chakula ni shida. Chakula ni shida sana. Sawa, ni hawa watoto wawili? Ni watatu, moja ni mtoto na mwalimu wao. Mtoto na mwalimu wao. Okay, Roli, Riziki, Kilala. Mm-hmm. Riziki Kilala is a mother of three children. Eh? She goes through a lot. She tells me back at home, food is an issue. Food, I know you all know that falls among the three basic needs of life. So that is a challenge to her. The children cannot go to school because of lack of school fees. You and me can do something. Let's come together and do something for Mama Riziki and Kosha Shuri blesses. Thank you so much, Roli. Give that be friend. God bless you.